Kenya iliyomaliza na jumla medali 5 za dhahabu, 4 za fedha na 3 za shaba na kumaliza katika nafasi ya 4 kwenye jedwali nyuma ya Urusi, Marekani na Jamaica inawasili humu nchini usiku wa leo kutoka Moscow. Mashindano hayo yalifika tamati yake hapo jana huku Kenya ikiweza kushinda dhahabu 2 hapo jana kutoka kwa Asbel Kiprop katika mbio za mita 1500 na Eunice Sum katika mbio za mita 800. Kwingineko, Kisumu Queens walionyesha ishara ya kushinda taji la soka la Copa Coca Cola mwaka huu pale walipowalaza timu ya Maragua Queens kwa mabao 9-0 katika mashindano ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 15 katika uwanja wa Hope Center huko Kawangware.